Watu saba waliokuwa wakisafiri kwenye gari dogo walifariki kwenye ajali ya barabarani mjini Loitoktok katika kaunti ya Kajiado. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 1:30 jana jioni katika eneo la Kwa Maji mjini humo. Dereva wa gari hilo aina Mitsubishi Lancer alipoteza mwelekeo kabla ya gari hilo kugonga ukingo wa shimo la maji taka. Aidha, dereva huyo na abiria wawili walifariki papo hapo, huku wengine wakifariki walipokuwa wakikimbizwa hospitali kwa matibabu. Marehemu walipelekwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Loitoktok.